Yeah, hey guys. Karibu tena, hii ni Nana TV na mimi ni Cruzmastory. Na hii show ni mpya mjini inaitwa Music Chat. Nini ni Music Chat? Je, unajua ngoma gani ambazo zinafanya vizuri mjini? Na unajua je, katika zile chat kubwa za Billboard, je, ni ngoma gani ambazo zinasumbua? Basi ungana na mimi. Jini ni show ni moja tu, ni Music Chat. Yani inaitwa Music Chat. Napita na chat kubwa za muziki duniani. Tunaanza kuna Billboard. Tukitoka tu Billboard hata hapa hapa Bongo tuna chati nyingi ambazo zinaonyesha mziki unafanya vizuri hapa Tanzania. Tunachana chati nyingi ambazo ziko kidunia zaidi. Je, unapenda kujua Billboard ni ngoma gani na ya msanii gani ambayo kwa sasa hivi imeshika namba moja? Basi karibu katika Music Chat, nikupitishe katika chati za muziki kubwa duniani. Mimi ni Cruzmastory katika mitandao ya kijamii pale mjini Instagram. Ina ni moja tu, ni Cruzmastory. Je, ingo unajua? Na kama unajua, je, unadhani katika wiki hii imeshika chati namba ngapi katika chati maybe za Tanzania au za Billboard? Basi sikilize kidogo. This is a Music Chat, Music Chat, Music Chat, Music Chat. Karibu katika show ya kibabe mjini. Usisahau kutufollow, subscribe, share, like. Kibabe ni show ya kibabe, hebu alika wana waje watu angalie. Wana show inaruka kupitia Nana TV. Chaneli ni moja tu ambayo inasumbua mjini. Na mimi ni presenter wako Cruzmastory na kufikishia habari kwa uhakika. Na nataka nikwambie tu, mziki auishi YouTube. Mziki auishi Audiomack. Kuna Boomplay, kuna Spotify, kuna sehemu nyingi ambazo unaweza ukasikiliza music. Ila ukifika Nana TV, basi tunakuletea habari zilizonyoka. Sisi hatudili na kitu chochote zaidi tu ya muziki na burudani, sanaa kiujumla. Ni Nana TV, Cruzmastory. Music Chat ni show mpya town. Je, unapenda niwe na msanii gani ambaye tu discuss kuhusu music? Basi usiache kutufuatilia. Show ni moja, channel ni moja, ni Nana TV, Nana TV. Usisahau kutufollow bwana. Like, subscribe, share. Je, katika Music Chat nikikuwekea ngoma hii unaifahamu au bado hujaijua? Bado hujaijua. Kama umemchoka tuachie sisi. Tule mpaka mifupa, sisi ndo mafisi. Sawa nimeachika, ila nakurudika. Sipangiwi na mbwa yoyote, pesa inatumika. Nimeachika na burudika. Sipangiwi na mbwa yoyote, shida inatumika. I am a disorder. Yote yote utayapata ndani ya Music Chat. Ebu unasubiri nini basi? Mda huu kaa attention. Waambie washikaji, waambie wadau kwamba kuna show moja ambayo inaitwa Music Chat. Kimbia nimje kuangalia. Je, ni kitu gani ambacho kinaendelea katika tasnia ya habari, burudani, sanaa? Ah, jamani, mambo ni